Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa ni BPL ambapo mchezo mmoja leo umeweza kupigwa katika dimba la uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, ambapo timu ya Yanga imeweza kuinyuka magoli 3-1 timu ya Stand United. Timu hii ya Stand United ni ile ambayo Simba alishindwa na waliweza kutoka sare ya magoli 3-3 katika uwanja huo wa taifa jijini Dar es Salaam. Hivyo Yanga yenyewe iliweza kufanikiwa kuweza kutandika magoli 3-1, goli la kwanza kabisa likitiwa kimiani na Ali ambapo alijifunga baada ya mpira uliopigwa na Yusuf Mhilu kumbabatiza mlinzi huyo na kutinga nyavuni. Ipo dakika 7, dakika 12 Ibrahim Ajibu aliweza kuweka mpira nyavuni na kuandikia Yanga goli la pili. Ikiyo dakika 83 Stand United walifanikiwa kuweza kupata goli la kusawazisha ambalo lilifungwa na Vitalis Mayanga. Ikiwa zimebakia dakika chache tu mpira kumalizika, dakika 85 Obra Ichirwa aliweza kuweka goli la 3 kimiani na kuifanya Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3 kujihakikishia ushindi mnono kabisa, na hivyo Yanga kuweza kufuna pointi 3 muhimu na kuweza kuifikia Simba ambayo ilikuwa na pointi 46. Na sasa Yanga na yenyewe ina pointi 46, hivyo nafasi ya kwanza na nafasi ya pili wote wakiwa wamefungana pointi, lakini nafasi ya kwanza inabakia kuwepo Simba na nafasi ya pili inakuwepo Yanga kwa tofauti ya uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa. Hadi sasa Yanga na Simba zote zimekubali kwenda nyavuni kwa kuota mpira mara 11. Simba ikiongoza ikiwa na magoli ya kufunga 49, wakati Yanga ikiwa na magoli 38. Na hicho ndicho kinachowafanya wao kuwa na tofauti katika ile nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Baada ya michezo ya jana na mchezo wa leo ambapo umekutosha Yanga na timu ya Stand United, msimamo wa ligi kuu unasimama kama ifuatavyo, ambapo Simba inakuwa na kwanza na Yanga ikifuatia ikiwa na pointi zote zikiwa na pointi 46, Azam ikishika nafasi ya 3 ikiwa na pointi 44, Tanzania Prisons inashika nafasi ya 4 ikiwa na pointi 36, na Singida United nayo ikiwa na pointi zake 36, lakini wakiwa na tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Mtibwa Sugar ikishika nafasi ya 6 ikiwa na pointi 27 ikifungana pointi na Lipuli FC ikiwa na pointi ikienda pointi 27 katika nafasi ya 7. Mbeya City ishika nafasi ya 8, Ruvu Shuti nafasi ya 9, Ndanda FC ikiwa napiwa nafasi ya 10 ikiwa na pointi 22, lakini Mbeya City na Ruvu Shuti zote zinafungana na pointi zikiwa na pointi zote 25, Ndanda FC ikishika nafasi ya 10 ikiwa na pointi zake 22 ikifungana na Stand United na yenyewe ikiwa na pointi zake 22, lakini tofauti ikiwa na magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya 12 wapo Mwadui FC wakiwa wanashika nafasi ya 12 na pointi zao 20. Mbao FC ikishika nafasi ya 13 ikiwa na pointi zake 19. Nafasi ya 14 na 15 wanafungana wakiwa na pointi zote 18, lakini wakiwa wanatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa. Hao ni Kagera Sugar ikishika nafasi ya 14 na 15 akiwepo Njombe Mji. Na mwisho kabisa nafasi ya 16 yupo Majimaji akiwa na pointi zake 16. Basi huo ndio msimamo ambapo unavyosimama hadi leo kufikia mzunguko wa 22, ambapo timu mbili tu zikiwa na michezo pungufu. Basi baada ya mchezo huo timu ya Yanga itaondoka usiku wa leo saa 8 za usiku kuelekea huko Gaborone, Botswana kwa ajili ya mchezo wa Champions League huko Botswana na watu na wale jamaa wa Makilikili Township Rollers. Baada ya ushindi huo wa magoli 3-1 dhidi ya Stand United, timu ya Yanga Dar es Salaam inaondoka usiku wa leo kuelekea huko Botswana katika jiji la Gaborone, ambapo tarehe 17 itaweza kucheza mchezo wa CAF Champions League. Na Yanga ikiondoka hapa itaelekea itapitia Ethiopia Addis Ababa, kisha itapita Victoria kule Shelisheli na kuelekea huko Gaborone. Basi tunatakia Yanga ushindi katika safari yake hiyo ili kuweza kuipa sifa nchi yetu katika upande wa soka. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante.